Maya Ministries. Ikiwa huyapendi maisha yako, nenda nyumbani, nenda ukajihoji na ufikirie juu ya kile ulichokuwa ukifikiria. Badala ya kulaumu kila kitu, jihoji mwenyewe na ujiulize kama wakati umefika wewe kuyatupilia mbali mawazo yako machafu. Unajua, ni jambo moja kupata kitu kwa imani, lakini ni jambo lingine kuwa nacho katika uzoefu wako. Ni jambo moja kuwa nacho kisheria, kama ninavyoita. Kuna baraka nyingi ambazo ni zetu kisheria, kwa sababu Kristo alikufa, damu yake imemwagika. Ameweka agano jipya kwa damu yake, na kama mwamini aliyezaliwa mara ya pili, tuwarithi pamoja naye na tuna urithi. Ni zetu kisheria, ni zetu. Lakini ni ile hali ya kuzimiliki, ambayo wakati mwingine huwa ni tatizo kwa watu. Waisraeli walitoka utumwani Misri. Walikuwa watumwa Misri. Ni sawa na kuwa mtumwa wa dhambi. Mungu aliwatumia mkombozi Musa, ametutumia mkombozi Yesu Kristo. Na tumetoka katika utumwa wa dhambi. Walitoka katika utumwa wa Farao na wakaelekea mahali panapoitwa nchi ya ahadi. Tunatoka utumwani mwa dhambi na tunasikia habari zote juu ya ahadi za Mungu na tunaanza kujifunza jinsi ya kuzitumia katika maisha yetu. Waisraeli iliwabidi wapitie mahali ambapo Biblia inapaita jangwani. Ilikuwa ni safari ya siku 11 tu, sawa na kuruka kwa kunguru moja kwa moja kuvuka jangwa hilo. Hata hivyo, iliwachukua miaka 40 ya tabu, uchungu, kabla baadhi yao hatimaye kuingia. Wengi wao hawakuingia. Kati ya watu wa milioni kadhaa waliotoka, nadhani wapata watu 1.5 million. Ni wachache sana waliingia nchi ya ahadi. Yoshua, Kalebu na baadhi ya watoto ambao hawakuwa wamefikia umri wa kuwajibika, wakati Mungu hatimaye alipochoshwa nao na kufikia kiasi cha kusema hamtaingia katika nchi ya ahadi. Sasa tunaangalia habari zao na kutikisa vichwa vyetu huku tukifikiria, hawa ni wapumbavu. Ikiwa ilikuwa safari ya siku 11 tu, ilikuwaje ikachukua miaka 40 kufika huko? Lakini tunapaswa kuamka na kufurahia maisha usiku wa leo, na tutambue ya kwamba wengi wetu wamezunguka zunguka kwenye mlima ule tena na tena na kwa muda mrefu sana. Na neno langu kwako ni kwamba wakati umefika wa kupita na kwenda haraka katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo walifikiria maadui zao ndio tatizo. Kulikuwa na Waishmaeli na Wahivi na Wayebusi na Wakanani, na sisi sote tuna watu wa aina hiyo. Inaweza kuwa ni mume mbaya, jirani mnungunikaji, ugonjwa, umaskini, mambo mabaya yaliyokupata, lakini sote tuna watu wabaya na tunafikiri kwamba hao ndio shida yetu. Ibilisi, ni ibilisi. Kama angeachana na mimi, ingekuwa hivi, kingekuwa kitu kingine. Lakini kama nilivyoanza mafundisho haya miaka mingi sana iliyopita na kuchunguza haya kwa kina, niligundua kwamba kutoka katika maandiko ni wazi kwamba tunaweza kujifunza kwamba si maadui zao waliokuwa ndio shida, kwa sababu naona Mungu alikuwa upande wao. Na Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Hakuna kitu hapa duniani kinachoweza kutushinda ikiwa Mungu yuko upande wetu. Na Mungu alikuwa upande wao. Aliwaambia, mkitenda kile ninachowaambia, mnaweza kuvuka haraka jangwa hili na kufurahia ahadi zangu. Lakini hawakufanya hivyo. Shida haikuwa maadui zao, haikuwa Wakanani, Waperizi, Wahivi, maadui wote, haikuwa wale majitu katika nchi. Tatizo lilikuwa mawazo yao mabaya na mtazamo mbaya. Hawakujua jinsi ya kufikiria kama Mungu alivyotaka wafikirie. Unaweza kabisa kufikiri na kujitoa utumwani na kufikiria hadi ukapata uhuru, ikiwa utajifunza kufikiria jinsi Mungu anavyotaka ufikirie. Haiwezekani kuwa mshindi na huku una mawazo ya kitumwa. Haiwezekani kuwa na furaha na huku una mawazo ya huzuni na usongo. Haiwezekani kuwa huru kutokana na dhambi wakati unafikiri kwamba umtumwa wa dhambi. Kuna mfano mzuri sana wa jambo hili katika Warumi 6. Katika Warumi 6 kifungu cha 2, Paulo alisema, unawezaje kuishi katika dhambi wakati umefia dhambi? Biblia inatuambia kwamba Kristo alipokufa tulikufa katika yeye, kwamba alizipeleka dhambi zetu msalabani, na kwamba tumeifia dhambi
na tunaishi katika haki. Mnajua hii inamaanisha nini? Kuna sehemu yako, ile sehemu yako iliyozaliwa mara ya pili, haitaki kuhusiana na dhambi kamwe. Imefia dhambi. Ndiposa sasa unapotenda dhambi, unahisi kusumbuka. Kabla uzaliwe mara ya pili, haikukusumbua, hukujali, uliipenda, ulifurahia. Lakini unapookoka, sasa unafungu la matatizo mapya, kwa sababu huwezi kutenda dhambi kama ulivyozoea. Inakufanya uhisi vibaya. Kwa hiyo kuna sehemu yako moja ambayo haipendi kutenda dhambi. Hata hivyo bado umeubeba mwili. Nia zisizogeuzwa upya, hisia mbaya zisizodhibitika na moyo mkaidi ambao sharti ushughulikiwe na Mungu na Roho Mtakatifu. Hilo hasa ndilo jangwa letu. Nafsi zetu ndilo jangwa letu hadi pale zitakapogeuzwa upya na neno la Mungu. Lazima tujifunze kumruhusu Mungu aliye katika roho zetu kuvamia nafsi zetu. Hapendi tu kuishi hapa mahali padogo katika roho. Anapenda ingia akilini mwako, katika hisia zako, katika moyo wako, katika pesa zako, katika mahusiano yako, katika burudani lako, na anataka hatimaye aonekane kupitia kwako kama mwangaza mkali ung'ao, ili ulimwengu useme, yule ana kitu ambacho hata mimi nakitaka. Bwana asifiwe jamani. Kwa hiyo Warumi 6:2 inasema tumeifia dhambi. Lakini kisha Warumi 6:11 inasema, vivyo hivyo nyinyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu. Ninapenda hiyo kwa sababu neno jihesabuni ni mchakato wa akili yako. Kwa hiyo unaweza kusema pia kwamba Warumi 6:2 inasema tumeifia dhambi. Lakini Warumi 6:11 inasema, kwa hiyo sasa fikirini kwamba mmeifia dhambi. Aminini kwamba mmeifia dhambi. Kwa hiyo tutasema nimeifia dhambi na kuimba nyimbo zinazohusu kuwa huru katika Kristo, lakini bado tunaiogopa dhambi. Tunasema tumezoea. Tuko hivi, tuko vile, siwezi kusahau hili. Hili ni gumu sana, siwezi kushinda lile. Kwa hiyo tunabaki tumefungwa katika sehemu hiyo ya jangwa. Lazima tuanze kufikiria kama Mungu anavyofikiria na tuseme yale anayosema Mungu. Na hiyo itatusaidia kuvuka jangwa kwa haraka na kuanza kuishi katika ahadi za Mungu. Unaweza kudhibiti fikira zako kwa msaada wa Mungu, kwa msaada mkubwa kutoka kwa Roho Mtakatifu, kujifunza mengi kumhusu Roho Mtakatifu. Unaweza kudhibiti fikira zako, lakini ni baada ya kujifunza kutathmini mawazo yako, na hili ninaliita kufikiria juu ya kile unachofikiria. Pale panapoenda akili ya mtu, ndipo anapoenda mtu. Ikiwa huyapendi maisha yako, nenda nyumbani, nenda ukajihoji na ufikirie juu ya kile ulichokuwa ukifikiria. Badala ya kulaumu kila kitu, jihoji mwenyewe na ujiulize kama wakati umefika wewe kuyatupilia mbali mawazo yako machafu. Amen. Iweke vizuri akili yako na iwaze mambo yaliyo sawa. Unajua moja ya maandiko maarufu, mawili kati ya maandiko maarufu nadhani tunayotumia tunapokuwa tunafundisha kuhusu akili ni Wakorintho 2:14-5, silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojinua kijinuacho juu ya elimu ya Mungu. Na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo tunajua kuna vita akilini mwetu, mawazo yasiyo sahihi, sababu, nadharia zisizokubaliana na neno la Mungu, na Biblia inatupatia wajibu wa kuyaona pale yalipo na kuyaangusha. Sasa si wajibu wetu wa kujitegemea wenyewe, kwa sababu ukianza kumtegemea Roho Mtakatifu, kile tunachopaswa kusema ni Mungu, ninakuomba uanze kunifahamisha wakati ninapofikiria mawazo yasiyo sahihi. Omba hivi tu, Mungu nifahamishe kila wakati ninapowaza mawazo yasiyo sahihi. Usiniache nikakaa chini na kuwaza mambo ya kipumbavu. Nifahamishe wakati ninapowaza mawazo mabaya. Na kwa hiyo unapoanza kuomba jinsi hiyo, utaanza kutambua kwamba sina haja kufikiria hivyo. Sifai kufikiria hivyo. Hayaendani na neno la Mungu. Na vile zile ngome katika akili zetu zinavyoangushwa ni kwa kuwa mwanafunzi mwenye bidii wa neno la Mungu. Na ndivyo mnavyofanya hapo usiku wa leo. Ninawapongeza kwa sababu mmekuja siku ya Ijumaa. Yaani siku ya kwenda kula raha. Juma la kazi limeisha na mlikuwa na haki ya kufanya vitu vya aina nyingi. Mngekuwa huko nje mkitumia hela zenu kwa vitu visivyokuwa na faida yoyote kwenu, au mngekuwa katika sehemu za kila aina msizofaa kuwa, au mngekuwa mmekaa nyumbani kwenye sofa kwa sababu mmechoka kwa kufanya kazi jumazima, lakini mko hapa, maelfu ya watu wamejaa hadi kule juu ili kujifunza neno la Mungu na kumwabudu. Ninawapongeza.
Lakini pia lazima niwaambie, sina nia ya kuwavunja moyo, lakini hii haitoshi kukufanya uendelee kuishi katika ushindi. Itakubidi uamke asubuhi na usome Biblia zaidi. Kisha uombe, kisha uabudu kiasi. Kisha kesho uende kanisani, uende kanisani usiku utakaofuata, udhuri baada ya katikati ya wiki juma litakalofuata. Uangalie vipindi vyangu vya TV siku zote tano katika wiki inayokuja. Au uweke kitu kwenye iPad yako, uweke kitu kwenye simu yako. Endelea tu kujifunza neno. Na punde si punde utaanza kufikiria kwa njia tofauti kabisa. Warumi 12 aya ya 2 inasema, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe mbadilishwe kabisa kwa kufanywa upya kikamilifu nia zenu. Mpate kujua nyinyi wenyewe katika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Asante ni nawapenda pia. Yeremia 4:14 inasema, mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Napapenda hapo. Yeremia 4:14, mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Kwa hiyo, jambo la kwanza nililoliona, ambalo nilihisi kwamba ni tatizo kwa Israeli, na lililochangia wao kuchukua muda mrefu sana kupata ushindi, na pia wengi wao kutopata ushindi kamwe. Je, mnajua cha kusikitisha ni kwamba kuna watu wengi wanaomwamini Yesu ambao wataingia binguni, lakini hawatawahi kamwe, narudia, hawatawahi kamwe kufurahia ushindi hapa duniani. Mnafahamu hilo? Si lazima upate ushindi ndio uingie binguni. Umeokolewa kwa damu ya Kristo. Lakini ili uweze kufurahia safari yako, unahitaji ushindi. Na pia naona ili uwe shahidi mzuri kwa wengine, watu wanahitaji kuona ushindi ukifanya kazi maishani mwako. Amen. Kwa hiyo jambo la kwanza nililoliona ambalo walifanya ni kwamba hawakuwa na maono chanya kwa siku zijazo. Wakati wote walikuwa wakiongelea yaliyopita. Walidhani kwamba yaliyopita yalikuwa na sauti kwa siku zao zijazo. Na niko hapa kuambia kwamba haijalishi yaliyokukuta huko nyuma, haijalishi maisha yako yanakumbwa na nini sasa hivi, hayana nguvu ya kukuzuia kufaulu mbeleni ikiwa utajifunza kuona katika roho. Biblia inasema katika Isaya 11 kwamba Yesu hakuona na kuamua mambo kwa kusikia kwa masikio yake na kuona kwa macho yake. Aliona kwa macho yake ya kiroho na alisikiza kwa masikio yake ya kiroho. Na sote tuna masikio vichwani mwetu na macho vichwani mwetu, lakini pia tuna masikio na macho ya kiroho. Kwa macho ya kawaida tunaona yale yanayoendelea karibu nasi. Tunaona yale yaliyotukia maishani mwetu, lakini kwa macho ya kiroho tunaona kwamba hatuwezi kuona kwa macho haya. Tunaangalia kwa mtazamo wa imani na tunasema, Mungu anasema ninaweza kuwa na maisha mazuri mbeleni na ninaamini ninaweza kuwa na maisha mazuri mbeleni. Hivi majuzi nilikuwa kwenye mkahawa wa Starbucks sehemu fulani huko Uta. Mwanamke mmoja akanitambua na akaanza kuongea nami kidogo, akasema, nilikuandikia barua kupitia huduma yako na nikakueleza shida zangu zote na kadhalika, na akaanza kunisimulia matatizo yake. Akasema, ndio nitakwambia, akaendelea, maishani mwangu nimetupwa chini ya basi. Na kwa kweli sikumwambia haya kwa sababu sikutaka kumuumiza moyo, lakini nilipoondoka niliwaza nikasema, dada, mimi pia nilitupwa chini ya basi, lakini sasa naliendesha. Amen. Aliachia pale kwa nimetupwa chini ya basi. Na kuambia baada ya mwaka mmoja, ataenda kuketi mahali pengine na kumwambia mtu habari ile ile, atairudia baada ya miaka 5, miaka 10, na habari yake itazidi kujaa uchungu na itaonekana kuendelea kuwa mbaya kwa sababu hakuwa na matumaini ya mabadiliko maishani mwake. Na nilijaribu kumwambia kidogo kwamba Mungu anaweza kubadilisha mambo, unahitaji kumtegemea Mungu, unahitaji kumwamini Mungu, na kile nilichopokea kila wakati ulikuwa ukuta wa aina fulani au aina fulani ya kijisababu. Kisa chake kilikuwa maalum, hakikuwa kisa kama cha watu wengine, hakukuwa na mtu aliyepitia hali mbaya kama yeye, alitupwa chini ya basi na magurudumu yote manne yalikuwa yamemkanyaga na hakuwa na nia yoyote ya kujitoa chini ya basi. Sasa mimi niliamua kuliendesha hilo basi, pumbavu. Na unaweza kutenda vivyo hivyo. Lakini hebu nikwambie kitu. Hiki si kitu ambacho mtu mwingine anaweza kukuamulia.
Hiki ni kitu ambacho sharti uamue kukitenda. Ningependa tuangalie mfano kutoka Mwanzo sura ya 13. Hapo tunamwona mtu hapo, Ibrahimu ambaye alipoteza kila kitu. Na hata hivyo mwisho alipata vingi kushinda vile alivyopoteza. Je, mnajua kwamba katika uchumi wa Mungu unaweza kupoteza kila kitu ulicho nacho? Na ikiwa utajifunza kuona kwa jicho la imani, mwisho unaweza kupata zaidi ya vile ulivyopoteza. Ayubu alipoteza kila kitu, aliteseka sana, na mwishowe Mungu akampa maradufu ya vile alivyopoteza. Ibrahimu alimbariki mpwa wake Lutu kwa kumgawia vile alivyokuwa navyo, na kisha wote wakafanikiwa sana. Walikuwa na ng'ombe wengi sana na wafanyakazi wengi, kiasi kwamba hawakuwa wanaelewana vizuri. Wafanyakazi hawakuwa wanaelewana. Na kwa hiyo Ibrahimu akamwendea Lutu, akachukua hatua ya kwanza. Alitaka kuwa mpatanishi na akasema, tafadhali nakuomba kusiwe na ugomvi kati yetu. Wewe amua sehemu ya ardhi unayotaka, nami nitachukua ile utakayoiacha. Sasa huo ni unyenyekevu wa ajabu sana hapo. Kwa sababu mimi ningekuwa nimesema nitachukua kile ninachotaka kwanza na utachukua kile kilichosalia, kwa sababu hungekuwa na chochote kama singekuwa nimekupatia mimi. Lakini Ibrahimu bila shaka alikuwa mtu mcha Mungu. Yamkini moja sababu iliyomfanya Mungu kuweka agano pamoja naye na kumtumia kadri alivyofanya. Kwa hiyo kwa hakika ukisoma sura ya 13, Lutu alichagua sehemu nzuri ya bonde la Yordani, na Ibrahimu akawa hana budi kuchukua kile kilichosalia. Kwa hiyo hakuwa katika hali nzuri sana. Lakini katika kifungu cha 14 inasema, Bwana akamwambia Abrahamu alipokusha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na katika kifungu cha 17 inasema, ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Kwa hiyo hapa anasema mambo mawili, yote ni muhimu. Kwanza alisema, angalia kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, na kila kitu unachoweza kukiona nitakupa wewe. Sasa bila shaka alikuwa anamwambia tazame kwa macho yake ya kawaida, lakini naamini kwamba Mungu angependa kuambia hivi usiku wa leo, tazama siku za usoni. Je, unaona nini kwa imani kwa ajili ya maisha yako? Je, unaweza kujiona ukiwa umelipa madeni yako yote? Je, unaweza kujiona ukiwa na nyumba yako? Je, unaweza kujiona ukiwa na gari jipya? Je, unaweza kujiona ukiwa na kazi nzuri zaidi? Je, unaweza kujiona ukiwa baraka kwa watu wengi wengi wengi? Je, unaweza kujiona ukitimiza ndoto yako? Ndoto yoyote ile, alimradi ni ndoto ya Mungu, vile vile unaweza kutimiza ndoto hiyo. Je, unaweza kuiona? Ikiwa huwezi kuiona, hutaipata kamwe. Kisha akamwambia, kila unachokiona nitakupa. Sasa nenda ukaishi katika hiyo. Nenda uitamalaki. Hiyo inamaanisha lazima uchukue hatua. Nilikuwa na ndoto. Ndoto niliyopewa na Mungu ya kuhubiri injili. Kilikuwa ni kitu kilichozaliwa na Mungu moyoni mwangu. Na ilikuwa mara ya kwanza kusikia kanda yenye mafundisho mwaka 1976. Nilishangazwa sana kuona kwamba mtu angechukua andiko moja kutoka kitabu cha Marko na kuhubiri juu yake kwa takriban saa moja na kuvuta usikivu wako. Ndipo nikapata shauku iliyouchoma moyo wangu ya kuhubiri injili dunia nzima, ambayo ilikuwa upuzi sana ukizingatia pale nilipokuwa wakati huo. Kwa hiyo lazima huyu alikuwa ni Mungu. Wacha tuseme, kwa mawazo yako hungefikiria kama ningefanya hayo. Kwa hiyo Mungu ataweka mambo moyoni mwako ambayo hayaonekani kuwa na maana akilini mwako. Ndipo siwezi kuishi kwa kutegemea akili yako isiyogeuzwa upya, lazima uishi kwa kutegemea akili ya Roho. Mungu atakuonyesha mambo ambayo yanawezekana kwako. Lakini ukisoma neno, lazima ulichukulie kuwa lako. Si kwamba ni la kundi la watu maalum, lakini kila ahadi katika neno ni yako. Zote ni zako. Mungu anataka akubariki. Mungu anataka kukupandisha cheo. Mungu anataka kukuinua juu. Mungu anataka kukutumia. Mungu anataka kukuponya. Amen. Lakini lazima uone hiyo
Na huwezi kusubiri uone kwa macho haya kabla hujaamini. Lazima uone kwa macho ya kiroho na hatimaye utaona kwa macho haya. Mimi ninaishi Missouri ambalo linaitwa jimbo la Nionyeshe. Katika uchumi wa Mungu lazima uamini kwanza, uione kwa jicho la imani na hatimaye utaiona katika roho. Lakini pia hata ingawa kwa imani nilidai kile nilichokiamini kwamba Mungu ameongea nami na kunipa, nilidai zile ahadi kuwa zangu, bado ilinibidi niingie ndani na kuitamalaki nchi. Sasa neno kutamalaki ni neno la ajabu, kwa sababu kilichambua linamaanisha kuwaondoa wamiliki wa wakati huo na kisha kuitamalaki nchi. Kwa hiyo kulikuwa na maadui katika nchi ya ahadi na hawakutaka kupambana na maadui. Kwa hiyo hawakuweza kuingia. Kwa hiyo aliendelea kuzunguka zunguka wakimsubiri Mungu atende jambo kuhusu maadui hao kabla hawajaingia na kumiliki kile walichoagizwa na Mungu wamiliki. Sasa hapa kuna jambo la ajabu. Ukweli ni kwamba baada ya miaka miwili walifika mpakani mwa nchi ya ahadi. Na nikiwapeleka katika Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza, naona nitafanya hivyo sasa. Hebu natufungue Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza kwa sekunde moja tu. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 20. Nami nikawaambia, mmefika nchi ya vilima vya Waamori anayotupa sisi Bwana Mungu wetu. Huyu ni mtu anayezungumza haya. Tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako. Haya, panda itamalaki. Kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia, usiogope wala usifadhaike. Nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu mkasema, na tupeleke watu mbele yetu ili watupelelezee nchi na kutuletea habari ya njia itupasayo kuipandia na za miji tutakayoifikia. Neno hili likanipendeza sana, nikatoa watu 12, mtu mmoja kwa kila kabila. Hawa ndio wale tunawaita majasusi 12 walioenda na kuichunguza ile nchi ya ahadi. Na kusema kweli, kifungu cha 25 kinasema, wakatoa baadhi ya matunda ya nchi ile mikononi mwao, wakatuletea huku chini, wakatuletea habari tena wakasema, nchi hii anayotupa Bwana Mungu wetu ni nchi njema. Hebu sasa tazama kifungu cha 26, lakini hamkukubali kukwea huko. Mlihalifu neno la Bwana Mungu wenu. Sasa sina muda wa kupitia haya yote, lakini baadaye waliamua na kusema, sasa tutakwea. Na Mungu akasema, hapana, msijaribu kuingia sasa kwa sababu sasa siko pamoja nanyi. Mngeingia wakati ule nilipowaambia muingie. Na kwa hiyo walikuwa mpakani mwa nchi ya ahadi wakati Mungu alipowaambia sasa ndio wakati wa kwenda kuitamalaki nchi. Hawakuingia, walimwasi Bwana na wakazunguka zunguka kwa miaka mingine 38 jangwani na wengi wao wakafia huko. Sasa ninataka niwafundishe jambo fulani dogo usiku wa leo. Mungu anapokuambia ni wakati wa kushughulikia jambo fulani, Mungu anapokuambia ni wakati wa kushughulikia jambo fulani, basi kuna upako wa kushughulikia jambo hilo wakati huo. Na huwezi kuahirisha hadi wakati mwingine unaona unafaa, au wakati ambao unaona itakuwa rahisi, au wakati utakapohisi uko tayari, kwa sababu wewe ukasema, unajua nimechoka sana kuvumilia hali hii, nafikiri sasa nitashughulikia jambo hili sasa. Sasa unaweza kukuta kwamba Mungu hana upako kwa ajili yako wakati huo. Lazima tujifunze kuwa Mungu anapozungumzia jambo fulani katika maisha yetu, basi tunapaswa kumtii kabisa. Ikiwa unajua Mungu anaongea nawe kuhusu mtazamo wako mbaya, basi ushughulikie wakati huo. Ikiwa Mungu anaongea nawe kuhusu kutosamehe moyoni mwako, usitoe vijisababu vya kijinga kuhusu jinsi ilivyo vigumu kuwasamehe watu. Nikwambie nini ni kigumu? Ni kuwachukia watu. Hilo ni jambo gumu zaidi kuliko kuwasamehe watu. Msamaha ni rahisi ikilinganishwa na chuki na uchungu na mfundo na kujawa na sumu hiyo wakati wote. Ikiwa Mungu anakuponya kutokana na mazoea fulani ulionayo ambayo ni maharibifu, ikiwa Mungu anaweka kidole chake katika hali hiyo, basi huna haja ya kufikiria kwamba huwezi kufanya hivyo, kwa sababu Mungu hataongea nawe juu ya jambo fulani pasipo kukupa uwezo wa kulishughulikia hadi kupata ushindi. Lakini lazima uamini kwanza.